Mimi naitwa Danson Mwashako, kwa neema ya Mungu nimeserve Wundanyi constituency kama mbunge kwa tamu ya bunge la 12. Na leo nashukuru Mungu kwa sababu nimechaguliwa tena kuwa mbunge bunge la 13. Na ni kwa mimi nataka kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu, maanake amenipa nafasi nyingine nzuri ya kuhudumia watu wangu. Na pili, nataka kushukuru watu wangu wa Wundanyi constituency hii kwa niko kauli moja, wamenichagua kwa kura nyingi ambazo zimeweka historia. Kwa mara ya kwanza hakuna mbunge ashaipata zaidi ya kura 8,000 katika constituency hii, lakini leo tumeregister kura 16,000 na bado kuna vituo vinne havijamaliza kuhesabu. Kwa hivyo tunasema kwamba historia imeandikishwa, wananchi wameandikisha historia, huwa wamenirudisha na kizungu anaita landslide. Na wapinzani wangu nimewacha, wa pili nimewacha na kura zaidi ya kura 12,000. Kwa hivyo nataka kuwashukuru sana watu ambao na kuhakikishia vile nilivyoahidi wakati wa kampeni zangu na vile kazi nilivyofanyia katika tamu yangu ya kwanza, hata muhula huu mimi naenda kufanya kazi nzuri, naenda kuwa mwaminifu kwa kazi hii, na ninawahakikishia kwamba yale maendeleo tulianzisha tamu ya kwanza ninaenda kuyakamilisha na kuanzisha mengine makubwa ambayo hata pengine hawajawaza kwamba naweza fanyika Wundanyi. Bado matokeo yanaendelea kuja, lakini mimi kama mwenyekiti wa chama cha Wiper Taita Taveta na mimi kama naibu katibu mkuu wa chama cha Wiper kinzima, nina furaha kwa sababu tayari kwa vitu vya ubunge vinne tuko na Taveta tumeshinda. Mheshimiwa John Bwire amechaguliwa kwa mbunge mteule hapa, of course yours truly mbunge. Alafu Voi bado hatujapata matokeo kamili, lakini tunasikia kwamba huenda tukachukua kiti cha Voi. Alafu hiyo ni bunge. Tukienda kwa kiti cha MCA, tayari tuko na ma MCAs. Tunavyojua wale ambao matokeo nimejua kamili, watatu tusha confirm, kuna wanne tunangoja, na huenda tukapata watano. So tukipata wabunge watano kwa county assembly tutakuwa majority. Manake hivyo vyote vingine vipata moja, ODM pata mbili, moja hapa, moja hapa. So as at now, I'm happy that we are ahead of others. Lakini bado tunaendelea kukompile matokeo, maybe kana sura kamili ni pengine baada, pengine baada saa 11, 12, tutapata sura kamili ya matokeo. Any plans of being the Taveta governor maybe in the future, the near future? Mimi niseme hivi, unajua mimi I'm a very open person. Mimi ni kitabu kinachosomeka, ni tai iliyoko kwa mlima. Wakiona wananchi na waseme hii tai iwe gavana, why not? Sitakataa. Lakini kwa sasa siwezi sema sana ni mbinu gani, lakini mbinu ya kwanza ni kutegemea Mungu. I think for me naamini sana mtumainie Mungu ni kama mlima sana, hata tingishwa kama. Nilipoomba kiti mara ya kwanza niliamini neno hilo, hata leo hii naamini kwamba vile ninamtumainia Mungu. Wapinzani wangu wamepigwa na mtu wao, wameshangaa sana. Hawakutarajia nitawacha na kura nyingi hivyo, hata kama alinuka na mambo mengi. Lakini at the end ushindi tunao mkubwa. Na vile la pili ambalo linanisaidia sana, ambalo limenisaidia katika kampeni zangu na hata kupata ushindi mkubwa, ni kuwa mkweli kwa wananchi. Nimebaki kuwa mkweli. Wakati wapinzani wangu wanaahidi kwamba wataongeza pesa kama za basari, wataongeza 20,000, 30,000, mimi nilibaki kuambia kwamba haiwezekani. Kile kinachopatikana mfuko wa basari CDF kwa wingi sana wanapata 5,000 kwa kila anayejaza ambaye anahitaji mshahara. Hata sikuingia na ile kiwewe, sikuingia na kile kiwewe cha kusema kwamba wacha basi na mimi niwadanganye ili nipate maarufu. Nilibaki kuwa mwaminifu, nilibaki kusema ukweli, kile ambacho kiwezekani, hata kiuliza maswali naambia hicho kiwezekani. So I think I say two things. God has been my pillar. Number two, I've been truthful to my people. Na wakasoma moyo wangu, wakajua kweli ubunge wao anawaambia ukweli. Na la mwisho na la muhimu, tamu kwanza nimefanyia kazi. That is sent. Kweli hata nimesema I have given my victory speech pale on the stage kwamba ninawakaribisha. I truly want to sit down with them. Kama wana mambo ambayo mimi unajua no one has a monopoly of knowledge. Wenda kweli wakawa na maoni fulani ama wana ushawishi fulani ama wana waekezaji fulani ambao wanaweza kuja tuweza keti meza moja nikawaleta pamoja, sana sana katika swala za la kutafutia vijana wetu ajira. Hilo nitawaita sana, nitatamani tukae
ili we put our heads together, tuweke vitu vyetu pamoja, tuone ni vipi sisi kama viongozi, wale waliopata na wale waliokosa, tukae pamoja tuone tutatua suluhu ya ajira kwa vijana wetu, tutafute suluhu ya matatizo ambayo yanakula watu. So I am open, na wakaribisha na waita, hata nitawaita mwenyewe. Kama if they will hit my call, nitaambia waje tukae, tupange vile tunaweza kusukuma kudumu maendeleo. Na kando na wale pinzani, kuna wengine wale viongozi wapya walichaguliwa. Leo najua tumechagua ma MCS wapya, tumejua matokeo ya MCS, tumejua matokeo ya gavana, tumejua matokeo ya women rep, tutaendelea kujua senator pia tumejua. So ile imebaki sasa yenye urais. Nataka kuambia wale viongozi sote tuliochaguliwa, tuweke tofauti zetu kando, tusije tukaingia katika matatizo tuliyokuwa nayo hii tamu iliyopita, ambapo vile viongozi fulani walikuwa hawataki kukana wenzao. Lakini nawaambia mimi naomba Mungu aniwezeshe nipate hekima na ujasiri wa kuwaleta hao viongozi waliochaguliwa pamoja.